Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi kwa mwaka wa 2025. Hii ikiwa ni Julai ya mwaka huu, ambapo tunajifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu juu kama mchungaji mkuu. Leo ni Julai 3. Nikualike tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninasema asante kwa namna ambavyo umemlinda kila mmoja wetu. Tusamehe dhambi zetu, nasi tumekuja kwako kwa unyenyekevu, tukileta haja zetu mbalimbali miguuni pako. Tunaamini kwamba tunapoomba kwako wewe unasikia na kujibu. Nasi kwa imani hii tunaamua kuleta kwako yale ambayo kwetu yameonekana kuwa mzigo uliotushinda. Kila mmoja wetu anaposema nawe, ukamsikia na ukamjibu sawa na mapenzi yako. Ukatutendee hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Nasi tunapoenda kujifunza mada hii asubuhi ya leo, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mkombozi mchungaji mnyenyekevu. Imejengeka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 aya ya 4 na ya 5. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa. Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Wakati wa ukombozi wa Israeli ulikuwa umefika, lakini kusudi la Mungu lilikuwa litimilizwe kwa namna ya kutwezwa kwa kiburi cha wanadamu. Mkombozi alipaswa kutokea kama mchungaji mnyenyekevu, akiwa na fimbo tu mkononi mwake, lakini Mungu angeifanya fimbo hiyo kuwa ishara ya uweza wake. Siku moja akiwa anaiongoza mifugo yake karibu na Horebu, mlima wa Mungu, Musa aliona kijiti kikiwaka moto. Sauti kutoka motoni ilimuita kwa jina lake. Kwa midomo itetemekayo aliitika, mimi hapa. Alionywa asisogee pasi na kicho. Upole na kicho vinapaswa kudhihirika katika mwenendo wa wote wanaokuja katika uwepo wa Mungu. Katika jina la Yesu tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri, lakini hatupaswi kumkaribia kwa ujasiri wa kiburi, kana kwamba yuko sawa nasi. Kuna wale wanaozungumza na Mungu mkuu, mwenye uweza wote na mtakatifu, ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, kama ambavyo wanazungumza na mtu aliye sawa nao au hata aliye duni kwao. Kuna wale wanatenda katika nyumba yake kwa namna ambavyo wasingethubutu kufanya katika chumba cha mkutano na mtawala wa kidunia. Hawa wanapaswa kukumbuka kwamba wako mbele zake yeye ambaye maserafi wanamsujudia, ambaye mbele yake malaika hufunika nyuso zao. Mungu anapaswa kuheshimiwa sana. Wote wanaotambua uwepo wake kwa kweli watainama kwa unyenyekevu mbele zake. Musa alingoja kwa unyenyekevu wa kicho mbele za Mungu. Maneno yaliendelea, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Akiwa ametekewa na kuogofywa kwa amri ile, Musa alisita. Musa aliona mbele yake ugumu ulioonekana kushindikana. Ni ushahidi gani angewapa watu wake kwamba kwa hakika Mungu amemtuma? Ushahidi uliovutia hisia zake mwenyewe sasa ulitolewa. Aliambiwa atupe fimbo yake chini. Alipofanya hivyo, iligeuka kuwa nyoka, na Musa alikimbia mbele yake. Aliamriwa kuichukua na kisha ikageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Bwana alimhakikishia Musa kwamba watu wake mwenyewe pamoja na Farao walipaswa kusadikishwa kwamba
mmoja aliye mkuu kuliko mfalme wa Misri alikuwa akidhihirika miongoni mwao. Mungu alibariki utii wake ulio tayari, naye akawa mwenye kusema kwa ufasaha, mwenye tumaini, mwenye utulivu, na aliyefanywa kufaa sana kwa ajili ya kazi kubwa zaidi, kupata kupewa mwanadamu. Huu ni mfano wa kile Mungu anachofanya ili kuimarisha tabia ya wale wanaomwamini yeye kabisa na kujisalimisha wenyewe bila mipaka kwa amri zake. Patriarchs and the Prophets, ukurasa wa 251 hadi 255. Hii ni Julai 3, mada ikisema mkombozi mchungaji mnyenyekevu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.